Vifaa vyenye thamani ya milioni 20 vimetolewa na benki NMB kwa Foundation for Disability Hope iliyopo kata ya Ipagala jijini Dodoma kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Akizungumza katika makabidhiano hayo, meneja wa kanda kutoka benki NMB, Bi Janet Shango, amesema ni sehemu ya uwajibikaji kwa jamii katika kurudisha fadhila kwa kile kinachopatikana. Sisi kama benki ya NMB kutoa misaada imekuwa ni jambo letu la kawaida kabisa, na tumekuwa tukithamini watu wa aina mbalimbali, na katika mambo hayo tulivyopata maombi yenu kwamba mnahitaji vifaa kwa ajili ya kujikinga na ngozi na jua, sisi basi mara moja tuliona kuna umuhimu huo na kuna umuhimu wa kushirikiana na nyinyi, na tukaona tutumie sehemu ya faida ambayo tunaipata kwa ajili ya kuleta msaada huu ambao tunaamini kwa namna moja ama nyingine nyinyi kama Foundation for Disabilities Hope hapa Dodoma mtawakilisha msaada huu kwa wengi ambao wanauhitaji. Kwa tunawashukuru sana kwa sehemu ya sisi kuwafikia watu wenye ulemavu wa ngozi. So sisi kama benki ya NMB kwa manufaa ya wengi, niendelee pia kusema kwamba tumekuwa karibu sana na wananchi wa aina tofauti tofauti, lakini tumekuwa katika sehemu ya uwajibikaji kwa jamii zetu, tumetenga namna ambavyo pia tunasaidia jamii. Kwa hiyo tunasaidia katika sekta ya elimu, tunasaidia katika sekta ya afya, lakini pia tunasaidia katika sekta ya majanga. Na hii ni mojawapo pia katika sekta ya afya, kwa sababu ili mtu aweze kupata afya nzuri ni pale ambapo mwili wake au afya yake itakapokuwa imeimarika na ikawa vizuri, na ataweza pia kulitumikia taifa katika kutatusha uchumi na katika kuleta maendeleo ya kwake binafsi, lakini maendeleo ya eneo lake, jamii inayomzunguka, na maendeleo ya taifa na dunia kwa ujumla. Ndio maana umetuona sisi pia leo tumeweza kuwafikia Foundation for Disabilities Hope hapa Dodoma. Msaada huu tumeleta vifaa vya aina tofauti tofauti kama unavyoona. Tumeleta hizi ni lotion kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi, lakini tumeleta kofia hizi kwa ajili ya kujikinga na jua, pamoja na sunglasses, zote zina thamani ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo kama unavyoona kofia hizi ziko 200 na hizi lotion ziko 200 pamoja na sunglasses ziko pia 200. Kwa hiyo nitoe rai kwamba sisi benki ya NMB tuko pamoja na nyinyi, ni waombe ushirikiano wenu. Benki ya NMB imejikita kumfikia kila mtu katika kutoa elimu ya masuala ya kifedha. Basi hata mtakapokuwa mpo kule kwenye kuwafikia zaidi, pengine kuna ambao watakuja hapa, lakini kuna ambao mnawafikia kama ni kule vijijini, maeneo ya mijini, kwenye biashara, kwenye kulima, kokote kule ambako mnawafikia, bado na sisi tunaweza tukaambatana na nyinyi tukaendelea pia kutoa elimu ya masuala ya fedha, kwa sababu ndio kazi tunayoyafanya, ili na nyinyi na wale wote ambao wana changamoto hii waweze kunufaika na kazi ambazo sisi kama benki ya NMB tunazifanya kwa jamii ambayo inatuzunguka. Na pia Michael Salali ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Disability Hope akaeleza namna alivyopokea vifaa hivyo. Nashukuru sana NMB Bank kwa namna ambavyo umekuwa mkigusa makundi ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Meneja, sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope tumekuwa tukijivunia jitihada na juhudi kubwa zinazofanywa na NMB katika kuyagusa na kuyafikia makundi ya watu wenye ulemavu. Na mwaka juzi nilikuja kutukabidhi tena vifaa na tukaviwakilisha kwa watu wenye ulemavu na tukaviwasilisha kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kupitia msaada huu mkubwa ambao NMB wamekuwa wakiutoa kwa makundi mbalimbali na hususan makundi ya watu wenye ulemavu, tumefanikiwa sana kurejesha tumaini kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kwa sisi watu wenye ualbino. Mheshimiwa Meneja, ni kwamba msaada huu unaotoa kwetu umetusaidia zaidi kuongeza kiwango cha kuishi kwetu. Sisi watu wenye ualbino tunakabiliwa na changamoto kubwa ya saratani ya ngozi. Adui yetu namba 1 ni jua.
Kwa hiyo jua linapokuwa likitupata, tunapata vidonda, na ambavyo vidonda hivyo baadaye vinakuja kusababisha saratani ya ngozi. Kwa hiyo kwa kutupatia vifaa hivi, vinakwenda kuwakinga watu wenye ualbino dhidi ya mionzi ya jua, na hatimaye kuweza kurekebisha maisha yao, na wao pia kuweza kushiriki katika kulijenga taifa letu. Sisi hichi tunachokifanya, neno asante peke yake tunaona kama ni dogo sana, lakini naomba msaidie kufikisha salamu kwa uongozi kwamba watu wenye ulemavu wanashukuru sana. Azat Sefu, Jimbi TV, Dodoma.